Kana na hayo yote ambayo nimekueleza na bila shaka umeyapata vizuri sana, ndio maana sasa tunataka katiba yetu wenyewe hapa nchini Kenya. Tunajitawala ndio, lakini unajua bado tunajitawala katika ile katiba ya zamani ambapo mzungu pia Mwingereza alihusika. Sasa tunataka katiba mpya ambayo imetengenezwa na wataalamu wa Afrika wetu wenyewe, kuonyesha kwamba tunajitawala katika nchi yetu. Hebu nisomee vipengee fulani katika katiba hii mwanangu, nijue kwamba kweli umeelewa maana ya rasimu au kielelezo cha katiba ni nini. Nisomee nisikie. Hii yenye inasema Kenya is a sovereign republic. Alafu ina explain the Republic of Kenya shall be a multi-party democratic state founded on the national values and principles of governance referred to in Article 10. Naam. Yaani wewe umesoma katika Kiingereza, yani inamaanisha ya kwamba kifungicho kinamaanisha ya kwamba Kenya ni nchi huru na mamlaka tulionayo ni ya Afrika mwenyewe, na hakuna mtu yote wa nje ambaye anaweza kuingilia katiba hii ama kutuletea masharti yote kutoka nje. Ndio manake sasa tunaandika katiba hii mpya. Alafu inaendelea kusema hizi values ni patriotism, national unity, sharing and devolution of power, the rule of law, democracy and participation of the people, human dignity, equity, social justice, inclusiveness, equality, human rights, non-discrimination and protection of the marginalized, good governance, integrity, transparency and accountability, and sustainable development. Kabisa kabisa, utawala mzuri, kuwe na usawa among we Africans, yani miongoni mwetu sisi wa Kenya, kuwe na usawa, hakuna kubaguana, hakuna ukabila, sheria pia ziwe na usawa na kadhalika. Ukitofautisha na vile ilivyokuwa katika ile katiba ambayo iliandikwa na wakoloni. Kwa hivyo babu Kenya unasema ndio vitu hizi vitu ziko kwa ile constitution ya kitambo, lakini ni venye saa hii inaitwa inafanya ile perfecting of easy rules . Kabisa kabisa. Inazielezea kabisa kabisa, na pia Mwafrika mwenyewe haswa vizazi vya sasa viweze kuelewa maana ya uhuru wa Kenya ni nini na kujitawala wenyewe ni nini, na aelewe tofauti ya katiba ya mkoloni na katiba ambayo imetungwa na wataalamu wenyewe wa Afrika. Babu ni kumaanisha ati sovereign republic, Kenya ina represent unity yetu, ni kama vitu kama national flag ambayo inapepea kwa wakati huu. Hiyo ni alama tosha ya kuonyesha ya kwamba nchi yetu ya Kenya iko huru. Na pia vile vile tuna wimbo wetu wenyewe wa taifa, national anthem. Alafu pia tuna ile coat of arms na tuna ingine inaitwa public seal. Kabisa, kabisa. Sasa vyombo vyote hivyo vinamaanisha ya kwamba mwanangu, hakuna mtu wa nje ambaye anaweza kuja kucheza na utawala wetu na uhuru wetu. Na babu, unajua national anthem yetu ina maneno zine za maana sana. Hebu niambie. Wajua national anthem, wimbo wa taifa, unaonyesha ya kwamba huu ni wimbo ambao ulitungwa kumaanisha ya kwamba nchi yetu ya Kenya inajitawala wenyewe. Wimbo huu ulitungwa tangu mwaka 1963 tulipopata uhuru, kumaanisha ya kwamba huu ni wimbo wenye heshima wa taifa letu la Kenya. Ya kizungu inasema justice be our shield and defender, may we dwell in unity, peace and liberty, kabisa, plenty be found within our borders. Tuishi kwa amani, kupendana na umoja. Hayo ndio maneno ya maana katika wimbo wetu wa taifa. Hebu nikuulize, jili tumeshinda tukiongea hizi vitu zote, hiyo siku uko una hakika utaamka na utaenda kuvote? Unasema nini mwanangu? Manake mimi ni Mkenya ambaye nafurahia sasa tunapata katiba mpya. Na kwa hivyo nawahimiza Wakenya wenzangu na wewe mwanangu pia, siku hiyo vile ambavyo unakaja yale kupiga kura, amka alfajiri na mapema uende ukapige kura. Haya basi babu, shukrani. Asante sana. Asante sana. Nafurahi kwa umeelewa na yote ambayo nimekuelezea, na nakumbuka kile chakula chako kitamu mpaka sasa. Kilikuwa kitamu sana. Wasalimie ulioacha. Mwananchi mwenzangu, bila shaka ushajipatia nakili hii ya rasimu ya katiba. Kwa hivyo nakuomba ujisomee, jiamulie, na pia ujichagulie wewe mwenyewe. Na usisahau tarehe 4 mwezi wa 8 kupiga kura tupate katiba
mpya. Tufurahie uhuru wetu wa Kenya. Nairobi pia tupige kura kwa usadi nchi yetu istawi na tuendele. Mashariki Mombasa, magharibi Kisumu, kaskazini Mandera, Nairobi pia tupige kura kwa usadi nchi yetu istawi na tuendele.